Wananchi wa Chwaka Kubwa katika wilaya ya Mkoani wanasumbuka kupata huduma ya usafiri unaonyima upatikanaji wa huduma nyingine za kijamii kutokana na ubovu wa barabara yao kutoka barabara kuu hadi kijijini kwao. Wakizungumza na Mawio TV online, wananchi hao wamesema barabara hiyo hupitika kwa taabu wakati wa kiangazi na kutopitika kabisa wakati wa mvua. Jitihada zao za kupanga mawe ili zipitike wakati wote imeshindikana, na hivyo kuiomba serikali ya mapinduzi Zanzibar iwasaidie. Kama kwamba serikali yetu sio nyonge ya kuweza kutufanyia vitu kama hivyo ambavyo tunaviweza, milimita ambazo ni ndogo sana na pahali padogo sana. Pia tuwasema kwamba na serikali wenyewe ina mke wake huku, ikiwa haija kutengeneza njia ina muda haiwezi kufika watu wake. Kwa hiyo tuwaomba tutengenezewe sehemu yetu inshallah, lakini pia si yetu, ni yetu na serikali kuu wenyewe kwa ilivyo sasa. Na labda mmechukua juhudi yoyote nyinyi katika jitihada zenu za kuitengeneza ili kuona kwamba gari inafika huku na huduma mnazipata? Tumechukua jitihada kama ambavyo inaonekana, kwa kuchukua mawe kwa kifua, begani, kwa kukokota, kwa gari ya ng'ombe, mpaka juhudi ambazo zinaonekana hivi sasa ndio angalau tuweza kupita angalau kwa bodaboda au ikaja gari nayo ikatanata mawe, lakini haujakuwa ustarabu nzuri wa kupita mtu akaona kwamba napita naelekea huko kuna maslahi ya kwenda. Mtu ukimwambia njoo twende atakwambia bwana njia yenu haipitiki, haina vya kwenda. Na kweli tuiona kwa kuwa wenyewe ndio tuliko tu hatuna vya kufanya. Jitihada zenu za kutengeneza zinaonekana mtanata kwenye mawe. Labda mnafanikiwa wakati wote au labda ni wakati maalum tu ndio njia yenu inapitika? Ni wakati maalum. Mpaka sasa tu bado tuko katika sehemu, ikinyesha mvua ndio tushakatikiwa ni safari. Maana mtanato wenyewe ni wa kutanata, ukiukosea mtanato unaanguka chini. Kwa hivyo hali inakuwa ndio hivyo kama una. Sisi kama wanakijiji wa Chwaka tunaomba kurekebishiwa njia au kutengenezewa njia kabisa. Hatuna muendelezo wa safari zetu au wa kutafuta, hata katika kutafuta riziki, kwa sababu mara nyingi wengine njia zao safari zao ni za juu, lakini hata tukipata mgonjwa tunashindwa lipa kumpeleka. Tumezungukwa na pwani, njia ni moja tu iliyopo kama inavyoonekana iliyopo upande huu wa magharibi ya kijiji chetu cha Chwaka. Kwa hiyo tunapokosa njia wagonjwa wetu wakati mwingine wanatufilia hapa hapa, hasa kama mama wajawazito tunapata shida sana, wengine wanajifungua njiani. Kwa hiyo kama serikali tunaomba ituangalie kwa hili zaidi zaidi kuhusu mama zetu na wagonjwa. Zuberi Salim ni mkazi wa kijijini Chwaka Kubwa, anatoa shuhuda wa jinsi yaliyomfika wakati akiwa kijijini hapo alipotaka kwenda hospitali kwa ajili ya kujifungua. Kwetu si watu wa Chwaka ni gunzo kubwa nilo, kwa sababu panapokuwa na jua tutakuwa kuna barabara ya kutosha, lakini pindi tu pakinyonyota hata chooni haturuhusiki kwenda, kwa sababu hapo kama ulipopita ukaona kwamba tumejenga kokoto zile hapa ulipita ukaziona, kwa usumbufu hasa ni mama wajawazito. Unapoumwa ni uchungu hapa masaa matatu utabakia nyumbani, hata ukifika hospitali ni masaa 6-7 kwenda mbele. Una uwezo pengine wa kuzaa muda mfupi, lakini kwa kina mazingira ya kwetu utazaa kwa muda mrefu kwa sababu ya barabara. Mimi mwenyewe shai kujifungua njiani katika kimbilia hospitali. Kujifungua njiani niliuma ni uchungu takribani saa 8 za usiku. Kufika muda saa 8 za usiku, kwanza hiyo gari kwetu sio kwanza shida, kwa sababu daktari wote nani dereva wote utakayempigia simu kuhusiana na gari atajishauri kwamba mie gari yangu kupeleka Chwaka siwezi. Yule atakaye kuja atajitimba masaa 70, ukifika hapo wewe saa 8, mimi niliuma saa 8, saa 9, saa 11 ndio naondoka hapa naenda hospitali. Ndio maana ngakwambia kwamba ni gunzo kwa kina hasusani sisi akina mama, kwa sababu ili msaada wetu uwe mfupi basi tupate barabara, kwa sababu hata kwamba gari itoke huko na uwezo wa kutembea nusu saa, lakini kwa barabara ikiwa ni chafu tutafika masaa 2 bado tupo njiani. Kuta mkurugenzi wa baraza la mji Mkoani Yusuf Kaiza Makame kutaka kujua ni lini wanatarajia kuifanyia matengenezo barabara hiyo ili kuondoshia wananchi wa kijiji hicho cha Chwaka kwenye mambo hayo, kwamba unasema kwamba ishu za afya imekuwa shida kwa wagonjwa kwa sababu barabara yao kipindi kama hivi cha mvua inakuwa shida kupitika.
Kwa hiyo kimsingi tutaenda kuzungumza na watu wa Chwaka kwenye maeneo yao, kujadiliane, tuone namna bora na kuione hiyo njia yao ili tupate ufumbuzi. Kama sisi baraza la mji tutafuata wananchi wa Chwaka, tuzungumze nao, tushauriane namna bora ya kufanikisha jambo hili. Pamoja na jitihada hizi kubwa za wananchi za kuweka mawe ili angalau waweze kupita kwa utulivu wakati wa mvua, lakini jitihada zao zimekuwa zikigonga mwamba. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.